after baadaye ndio sasa wakati nyefahamu zilianza kunirudia. Nilianza kujiangalia napata niko na some marks. Nilikuwa nimeshukwa nywele, nilikuwa nimechanua. Naona nywele zimekatika. Nishindwa kwani kulikuwa na vita huku sasa, lakini ninaona vitu mbili. Sasa nishindwa guy kulienda. Nikimwangalia hivi naona ni kama wako watatu. Hivi nasikia dizziness iko juu sana. Hello Tuko family, my name is Kingori Wangeshi. Welcome to this episode of Tuko Talks. And this episode is coming to you from Nakuru County. You know, it's raining, that's why we are here. And we are in the company of one Patricia Wanjiru. She will take us through what she has been doing for the last 13 years. Where were you 13 years ago? That's when she started doing what she has been doing. The oldest profession, even in the Bible. She has a story and a half. Let's get right into it. Asante Patricia, kutukaribisha hapa. Hapa kwako. Yes. Hebu tueleze hapa ni wapi, jina lako kamili, na utuambie for the last 13 years umekuwa ukifanya kazi gani? Okay, mimi naitwa Patricia Wanjiru. Hapa ni Nakuru, mahali kunaitwa Bahati constituency. Na nimwakaribisha huko. Asante. First of all, me am a cancer survivor. And I am mother of four boys. Yeah. Age, I'm 40 years old. And kuna wale watoto wenye ni wakubwa na kuna hao wenye wako shule sahi. From 2011 ndio nilitoka home. Nikaambiwa kuna job Mombasa. Ya house girl. Nikaacha watoto wangu under care ya mama yangu. Wakati ulikuwa na watoto wangapi? Nilikuwa na 4 bado. Nilikuwa na watoto 4. Hao wenye wako shule walikuwa wadogo. Okay. So wakati yenye niliambiwa kuna job, mimi nikaenda, though kulikuwa na shida kati yangu na mama yangu. Juu kuna hii kitu inaitwa favoritism. Sasa yeye alikuwa anapendelea sister yangu mwenye amenifuata. Na unafikiria ni kwa nini? Kuna vitu nilikuwa naona akifanya. Kama ni job, sisi tumelelewa huko ghetto mahali kunaitwa Ronda. Na kama ni job, mamangu alikuwa akiuzaga cham. Sasa my sister ndiye alikuwa more. Yeye ndio like yeye ndiye alikuwa anauza hiyo pombe. So yani walikuwa so close. Lakini mimi mother alikuwa amenitenga. So vitu mingi sana zake hakuwa anani associate. Na mostly hakuwa amenipenda kwa sababu from her past marriage mimi nilikuwa nimetajwa jina ya ule mzee mwenye alikuwa ameoa madhi. So naonaga beef ilitokeaga hapo kwa sababu mzee alikuwa anampiga sana. Sasa then waka separate, madhi akatuchukua tukaenda kuishi na yeye sasa. Yes. Then you went to Mombasa. Nani alikupeleka Mombasa? So before sijaenda Mombasa, kuna msena alikuwa anakuja huko kujuno huko kwetu. Alikuwa anakujaga kama December anakuja ama katikati ya mwaka anakuja. Akikuja alikuwa anakujaga anatuuliza bado nyinyi mko tu huko mashamba, tuambia so ile lifestyle yenye alikuwa nayo tulikuwa yani ilikuwa ni lifestyle mtu anatamani. Juu unapata amekujia ameletea mamake vitu mingi, ameshonisha mamake mango, so unatamani kukua na hiyo life. So wakati yenye mambo ilikuwa ngumu, juu mamangu alikuwa kishinda akiniambia nilizaa watoto nilizalia home. Okay, sifikiriagi, so nafaa kutafuta venye watoto wanafaa kula hata nilelea watoto. Sasa mimi nikasema nitaongea na udem anitafutie job. So nikahave kumcall. Nikamwambia mimi nataka unitafutie job, nikuje nifanye ndio niweze kulea watoto. Akaniambia hata kumbe sasa hivi umefunguka macho. Nimeishi tu kukuambia lakini wewe utakai kuja. Alikuwa age mate wako? Hakuwa age mate, alikuwa mkubwa. Okay. Sasa ndiye akaniambia niende coast. Sasa kitu yenye nilifanya nilimwambia ngoja tuvune mahindi. Tukishavuna mahindi tukipiga mimi nitachukua pesa nikuje. Na hivyo ndo nilifanya. Tulivuna mahindi. Madhe akauza nikabeba 7,000. Nitasema tu niliiba juu ago nipea. So nikapanda Gachania, nikaenda hadi Mombasa, nikampata. Akaniambia kuna mama anataka msichana wa kufuaga bed sheet na kuosha nyumba
na kupika. Lakini juu kupika chakula za huku watakuonyesha. Kaambia ni sawa. Na mimi nikapelekwa job mahali kunaitwa Ganjoni. Penye nilienda nikapata hii nyumba iko tu na mademu watupu. Na mademu hawafanani. Sasa nikaanza kujiuliza, hata kama mama anaweza kuwa amezaa wanawake wote. Kitu ya kwanza hawafanani. Alafu waongei lugha moja, lakini mimi aliniambia nitakwenda kufulia mama wasichana wake ma bed sheets. Sasa nilipokaa hapo sasa nikiangalia vile kunaenda, nilikaa hapo 2 weeks. Kila msichana kulikuwa na watu walikuwa nakujanga hapo. Haya, nasikia beli imelia, naona wasichana wameenda kufungua mlango, kunaingia watu tofauti, mara Wahindi, wazungu, wa Afrika. So mimi nilikuwa like, kwani huku ni biashara gani inaendeleanga? Na mimi sasa hiyo nilikuwa nimetoka mashamba. Already ulikuwa ushaanza kufua bed sheets? Yes. Kila msichana kiingia na client, nilikuwa nafua hizo bed sheet na pia 300 bob. Sasa mimi nilikuwa naona hiyo pesa ilikuwa mingi. Haya, nikasema na basi huku ni kuzuri, kama nalipo immediately iko sawa. Sasa hiyo pesa nikawa ninaweka tu. Mama mwenye nyumba akienda town kubaia wasichana mafuta, nilikuwa nampeaga pesa anaweka kwa simu, natumia mamangu. Sasa after 2 weeks, juu kuna some client walikuwa wanakujaga wananipata mimi niko tu huko, mimi ndio wa kuosha. Sasa kuna wale walikuwa wanasema wanataka au msichana mgeni. Sasa mwisho mama akaniambia, nikuulize, ukikuja huku uliambiwa ni kazi gani unakuja kufanya? Nikaambia si mimi niliambiwa nakuja kufua bed sheets. Akaniambia yes ni hiyo, lakini ulijua ni kazi gani unakuja kufanya? Wewe mwenye alikuleta nilishamlipa 10,000. Sasa kazi ndio akupeleke. Sasa kazi ilikuja kufanya hapa. Unaona kazi yenyewe wasichana wanafanya kwa hizo rooms. Hizo unafaa kufanya. Nikamza zinafanywa aje? Akaniambia ni massage tu. Haya, akaanza kunifunza kufanya massage. Sasa mimi nikajua kama nikufanya hizo massage ni sawa. Though kama ndakuwa na pesa mzuri ni sawa tu. Siku ya kwanza client fulani akakuja, alikuwa mwingi. Sasa siku ya kwanza yako ya kwanza hiyo kazi. First. Mama tukaingia naye kwa room. Ndio alikuwa na nyumba ya 4 bedroom, tukaingia. Akaniambia sasa nataka nikuonyesha another massage. Wote ile nakuonyeshaga pale nje, sasa acha nikuonyeshe nyingine. Haya, tukaingia. Huyu client akakuja, akaweka simu zake hapo, akatoa manguo. Nikashindwa, kwani mtu anatoa nguo zote? Akasema naye akatoa zake. Nani? Mama. Naye akaniambia pia wewe zako. Haya, nikatoa. Sasa huyu Muhindi akasema anataka massage and extras. So nikauliza extras ndio gani? So mimi nilikuwa najiuliza kwa roho yangu. Ulikuwa umebeba ushamba yote ya Nakuru ukapeleka Mombasa. Sasa niulizo ni nini? Ati nitakufunza tu. Haya, massage tulifanya pamoja. Akaniambia wewe utaanza kwa miguu, mimi nianze kwa kichwa tumalize. Then akatan. Sasa alivotan, Muhindi akasema, today I don't want you, I want this girl. I have told you I want this one girl, this new girl, let me have her. So mama akasema she don't know anything. Akamwambia sasa mimi nataka huyu mwenye ajui kitu yoyote. Sasa mimi nikashindwa. Sasa kwani ni kitu gani? Mimi nikatoka nje nauliza madem, kwani after massage kunaendaga aje? Wanaangaliana wanacheka. Sasa hawaniambii. Mama akanifuata. Akasema hiyo pesa siwezi acha. Hiyo pesa siwezi achilia. Tutarudi huko ndani utafanya hizo extras zenye zinatakikana. Haya, tukarudi. Kurudi sasa akaanza kunionyesha venye hizo extras huwa zinafanywa. Nikamwambia sasa mimi siwezi hiyo kitu unaniambia unifanye. Sasa jamaa yako kwa bed anangojea sasa nianze from mouth then tuendelee the other sides. Okay, huyu mama sasa alisema huyu jamaa ni kama vile nilitoka nje, ule jamaa alisema ataongeza do. Sasa mama akaona hizo pesa ni nyingi atawaacha. So ilikuwa ni by force. Sasa wakati sasa ilifika sasa ni kufanya the action. Mimi nilitapika yangu yote. Nilitapika. Huyu jamaa akasema ni ukweli udem ajui, lakini ndarudi bado. Haya. Huyu jamaa kaoga akaenda. Nikatoa bed sheet, juu ilikuwa ukiingia na client unafaa kutoa bed sheet, pillowcase na towel. Uende uzioshe. Ndienda nikaosha. Sasa nikaanza kuuliza, nikapigia ule dem nikamuuliza, kwani
mambo ilikuwa ni mambo ingine. Sasa mi akili yangu ikaniambia, ai, sasa ndio sasa watu kama ile mambo ya masonic nasikianga ndio hii sasa. Niingishwa kwa shetani. Sasa sikuwa ifikiria kuna sex zingine zafanyagwa through mouth. Sasa I was like, kai, hapa sasa ndio by then nimeingia kwa shetani. Ule jamaa ukweli kesho yake alirudi. I want that gun. Sasa mimi nilikuwa natetemeka hivi, nasema tena ile kitu li happen jana i happen tena leo. Sasa mama saka kuwa mkali, you have to do it. Haya, mara ya siku ya pili nilijaribu, lakini bado still ikuenda venye ilikuwa inatakikana. So huyu jamaa ni kama alikuwa tuna fetish zake. Sasa the moment nafanya natapika, sasa ni kama ndio ilikuwa mzuri. Sasa mara ya tatu sasa ndio alivorudi huyo muhindi alivorudi. Sasa ile time nafanya natapika, nilifiligi something kwa mdomo like si salt, siwezi eleza ilikuwa ina taste aje. Sasa ndio nilianza kwenda kuuliza hao sana polepole, au wanacheka kabisa, wananichekelea. So akaniambia usijali, utazoea tu hii maneno, usijali. Sasa mama ndiye aniweke hapo kwake. Aliniambia nitumie namba ya mama yako, nimtumie do. Akatumia madhi 10,000. Na hizi kazi nilikuwa nafanya bado nilikuwa natumia madhi pesa. Sister yangu ndiye akanipigia akaniambia, "Wanjiru, nikuulize na siko ubaya, ni kazi gani ulipelekwa huko?" Sasa mimi siwezi mwambia ati nilipelekwa kazi za kufanya vitu zingine kwa mdogo. Sasa mimi alikuwa akiniuliza nalia tu. Akaniambia kama ni kazi mbaya urudi. Nikikumbuka nilibeba 7,000 ya mkoro. Sema siwezi rudi Nakuru. Acha tu ningangane. So nilikaaga hapo 6 months kwa hiyo brothel. Nikakaa. Sasa hizo within those 6 months ulikuwa ushazoea? Sasa nilienda nikizoeanga. Sasa another scenario will happen. Kuna certain mzungu alipiga simu. Juu mama alikuwa na picha zetu. Sasa natumia client. Sasa client akasema anataka mimi na msichana mwingine. So hapo ndani ungeweza kutoka juu kila kitu ilikuwa inafanyika hapo ndani. Kama ni kushukwa mnashukiwa hapo ndani. Kama ni kuna client wa out call mnakujiwa specific juu mama alikuwa na taxi yake na alikuwa na dereva wake. Sasa atakukujia, akupeleke na akurudishe. Sasa kuna penye utatorokea. Sasa a certain client akapiga simu, akatuita kwa hoteli fulani, tukaenda. So mimi nikifikiria yenye nilikuwa nimeona ndio mwisho, kumbe kuna mengine zaidi. Sasa tulivyoenda na huyu msichana, huyo naye alikuwa anataka services zingine zenye sikuwa nimewahi sikia. Sasa kuenda me I witness another sex, but hiyo sasa ilikuwa ni sex. So nikaanza kujiuliza ikoni huku kuna kuagaje, yani okay, ile ya mdomo ilinishtua. Sasa tena sani hii nyingine. Sasa udem nilikuwa namuuliza after Jumi nilikuwa nenda nifanyie client massage. Sasa yeye ndiye alikuwa anafanya hiyo service. So nikamuuliza like una feel any pain? Ati pain gani? Na nilishazoea. Na mzaje like hivyo venye nimeona, yani uko hivyo, yani hivyo ndio hivyo ati hata utaenda tu hivyo utajua hizi mawera juu tunazitaa mawera. Hiyo pia kitu ikanisumbua kwa kichwa. I was like kwani huku vitu hizi nazo ni gani? Ule demo alinileta nikampigiaga. Akaniambia sasa wewe hizo ni hizi na kushtua. Wewe unafikiria nikikuja Nakuru na hizo pesa zote natoaga wapi? Yeye hamkuwa kwa same institution na yeye. Yeye alikuwa kazi yake ni kuleta madem. Anakuja na wachukua huko na anaenda anawapeana kwa hizo brothel analipwa. Sasa nikarudi sasa tena nikaanza kuwa na mawazo. Kumbe sasa huku mambo si venye mimi nafikirianga. Sasa mambo ni zaidi ya venye mimi nilikuwa ninafikiria. Pale kwa massage, how much were you making? Ulikuwa unatengeneza pesa ngapi per day? Ule customer ule cheap kabisa alikuwa anatoa 2K. Mwenye nyumba anachukua 1K na wewe unachukua 1K. Sasa maybe kukeza kuja client kama 4 unapata hiyo siku uko na 4K ama 5. Hizo ni siku zenye hakuna job. Lakini sasa siku yenye kuko na job, kama job ilikuwa inaanza kupick Wednesday, Thursday, Friday, Saturday hadi Sunday. Hiyo siku unaweza pata uko na hata 7, 9 hivyo. Sasa wakati mmoja
huyu mama alirudia Kenya, alikuwa Mtanzania, alienda kwao Tanzania. Akaletaga another new gateman. Sasa huyu gateman hakuwa ameelewa mastori za hapo vile zinaenda. Hapo ndo tulipataka chance tukatoroka. Tukaenda Mtwapa sasa. Sasa vile tulienda Mtwapa tukachukua na madem. Huko tulitokaga madem 3. Tukaenda tukapatana na wengine 2 tukachukuaga single room sasa. Au sawa akanionyesha stories za kwenda road sasa. Akaniambia sasa juu sikio kuweka advert ilikuwa expensive. Juu mama alikuwa anakaa kwa gazeti. Kwa gazeti? Yeah. Advert inakaji kwa gazeti kama hiyo? Iko kitambo kwa gazeti, sita mention ni gani, but kuna mahali ilikuwa inaitwa classified. Unapata imeandikwa tu massage hivyo, alafu imeandikwa namba ya mtu. Sasa wenye walikuwa wanajua ndio walikuwa wanapigaga hiyo simu. Sasa wewe kama ujui hauwezi jua. So kuna mahali tu ilikuwa specifically wameka hizo classified. Najua kuna wamekimbia kwa gazeti kuangalia yeah, sasa hapo ndo penye adverts zilikuwa zinawekwa na zilikuwa expensive juu ilikuwa 10,000 ama 10,000 per 2 weeks, per 1 month ilikuwa 20k. So hiyo pesa siji tumetoka massage huko brothel tungeweza kuafford. Sasa sisi huo demo kaniambia sasa unajua ni aje twende road. Sasa tulikuwa pale Moi Avenue Mombasa. Sasa hapo ndio tulikuwa tunaenda sasa kutegea hapo. Sasa ukipata customer kuna mahali kulikuwa na ofisi zilikuanga hapo. Umekimbia kabla muende pale, preparations zilikuwa gani venye unavaa appearance? Okay, vetu tutoka kwa massage kuna zile nguo tulikuwa tunavaaga pale. Sasa sisi tulitokaga na zetu tukaenda hadi Mtwapa. Sasa ikifika jioni ulikuwa unafaa kuvaa juu uwezi pita na hizo manguo kwa watu. Unavaa dera, ukifika tao tunatoa tunaziweka mahali. Kuna mahali kwa tunaziweka kwa studio fulani. Sasa ni kuzunguka huko, unazunguka huko nyuma ya Kasabi, uzunguke hivyo uende Bella Vista ukitafuta tu mteja penye mtapatania. Haya, ukitoa dera unabaki namna gani? Unabaki na short, nguo short kabisa. Fupi kabisa. Maybe zingine ziko so yani ziko so revealing, yani wewe tu uko tu, yani wewe uko tayari tu. Uko ready yani. Ya kuna stories za kusema ati siji utaanza penye tu utapata customer ni hivyo. Juu Costa kukai kama huku Nakuru juu ya baridi, huko kuna joto, so utavaa hivyo. Sasa hapo sasa ndio tukaanza stories za street na hao madem. Lakini ya street iko hapo sana. Juu kuna mtu anaweza kuja akubebe na gari, akwambie twende hivi, twende Chuda, twende hivi. Anakwambia nakupa pesa hapo, ukifika huko hata kulipa. First thing. Na second thing anakwambia kuna kwenye utampeleka. Na ni kuna kwenye utampeleka juu. Sasa huko kwenye amekupeleka ujui ni wapi huko. Sasa inabidi utafute means za kurudi pale kwa ile spot yenye unakuanga. Na wakati sasa ulikuja huku nje, ukakuwa tuseme tunaweza waita standalone ama unafanya kazi kivyako, ulikuwa unatengeneza pesa ngapi per day? Or is it per night? Yeah, ni per night. Huko kulikuwa kugumu kidogo. Juko hiyo time kama ni per shot huko ilikuwa 500. Haya, kule kwa massage ni expensive. Sika huku nje. Alafu sasa huku nje kulikuwa na insecurities. Mtu atakwambia nda kulipa ikifika huko hata kulipa. So ilikuwa so challenging. Yeah. So when ulikuwa unatengeneza hizo pesa, ulikuwa unafanyia nini zenyewe? Mostly nilikuwa natumia madhi. Junior alikuwa na watoi. Niye nilikuwa natumia pesa. Yeah. So ushaingia kazi pale. Niyo ni muda kama gani after umeenda Mombasa ndio ukajitosa kwenye hiyo kazi like kivyako? Okay, wakati nilienda Mombasa ilikuwa 2011 mwezi wa 8. Haya, tukienda street ilikuwa mwezi wa 3 ama wa 2 2012. Yeah. Sasa kuanzia 2012 umekuwa peke yako? Sasa tulikuwa mimi nilikuwa peke yangu sasa kwa street na some girls wenye sasa tulitoka nao kwa ile massage. Sasa ndio tulikuwa tunaenda nao huko tao. Mlikuwa mnaishi namna gani nyinyi wote? Mlikuwa wangapi? Tulikuwa 5. 5. Nyumba moja. Ni stories gani mlikuwa mnapigiana mkikutana? Na mlikuwa mnakutana saa ngapi? Juu tunaishi nyumba moja. Definitely kama asubuhi ndio tutakam. First thing ni kujua
tumekuja kama ni mimi ndakuja home ndangojea nione kama tutakuja sisi wote. Sasa kama tuko sisi wote Sunday, unauliza mtu wewe uliangukia ngapi? Kama kuna mwenye hakupata kabisa, hakupata, ilikuwa ni jukumu letu to buy food pia ya kula, na ikifika jioni tumlipie fare ya kwenda tao ya juni mwenzetu. So ma story zetu kwa tupigaga fasting ni kufikiria penye tutapata wazungu tutoke kwa hiyo kazi. Tuomoke, tutoke tu kwa hiyo kazi, at least mtu apate permanent husband, wacha nimuite hivyo, wa kukusustain wewe na watoto wako, utoke kazi ya kwenda street. Na kuna kati ya nyinyi wote kuna mwenye walipata? Lakini sasa hiyo kupata wazungu ilikuwa ni a lot of process. Juu kuna wengine walikuwa wanaenda kwa ushirikina ndio wapate hao wazungu. Kwa waganga. Kuna wenye walikuwa wanatoka mtu hapa, mtu anaenda na tunaenda tu na Rodia, anaenda natafuta pesa, natafuta ile kabisa, na anasema mimi naenda kutafuta do. Nikitafuta hiyo do nitawenkishavuka hivi feri, nikirudi nakwambia sitarudi kwa hii street. Na ni ukweli walikuwa wanaendaga, mtu anaishia. Kuna jamaa alikuwaga, sita mention jina juu wengi wanamjua, lakini alikufa 2024 hapo. Juzi tu ndiye alikufa. Unge approach jamaa, alikuwa nakupelekaga kwa mganga yote unataka. Sasa kama amepasi sini alipasi juzi 2024. Alikuwaga hizo siku tukua mtu hapa. Sasa mtu alikuwa na approach madem hata majamaa. Sasa inategemea na pesa uko nayo, anakupeleka kwa mganga unataka. Kama unataka kupata mzungu anakupeleka, anakupea, unafanyiwa hizo mavitu. Kuna wenye wakienda wanazikwa, unapata kuna mwenye atazikwa 3 days, kuna mwenye atazikwa 7 days. Kuzikwa? Unazikwa half. Ukifanyia rituals, some rituals, the moment utarudi, hata utakaa sana, hata utaenda tu hiyo beach unapatana tu na mzungu, na ndio hivyo. Na kama mzungu alikuwa na dem mwingine anamwacha na kuchukua wewe. Sasa hivyo ndio kulikuanga. Leo nasikia mambo mapya. Sijasikia story kama hii. It is streets there. So mkaendelea kufanya hiyo kazi, mliachana namna gani? Kuna wawili wenye walikuwa wameisha patafuta pesa wakaenda huko side za Lungalunga. Walivorudi hao wakapataga wazungu. Sasa tukabaki jua 3. Wewe uliogopa kwenda kuzikwa? Sikuwa na do. Ni pesa huku kwa nazo. Unakuwa nazo? Ningeenda by the way. Ningeenda tamini umoke. Ningeenda ni umoke pia mimi. Ningeenda. It is true. Hizo vitu by the way zina work. Ulikuwa unapata clients wangapi? Wachache sana ile siku mbaya na ile siku mzuri, tuseme kwa usiku? Hata tao bado Mondays, Tuesdays na Wednesdays kukuaga na client. Lakini sasa Thursdays, Fridays na Saturday na Sunday kulikuwa na some client. So unaweza pata hizo ma Thursday na ma Fridays just uko tao short ilikuwaga 500. Utapata nienda na mtu shots maybe ikifika saa 8 za usiku niko na 3k zangu ama 4, na have kuteremka mtu hapa naenda kulala. So unapata maybe hizo weekend ama then tuseme mwanzo katikati ya mwezi hakukuwa na pesa, lakini hizi mwanzo za tuseme tarehe 1 hadi tarehe 15 kulikuwa na do. Kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe fulani hapo kukuwa na pesa. Sasa ndio end month. Tulikuwa tunajuaga watu fulani wamelipwa, watu fulani wamelipwa. Sasa unaona kuko na flow ya do. So unapata hizo wakati maybe nitaenda home na 5k ama 3k, senye kuna do, senye kuko na do kabisa naweza enda na 5-6 hapo. Ningetaka kujua because it will be a question later. Ulikuwa una handle clients wangapi kwa usiku? Tuseme hizo during the off peak ama peak? Both. Off peak. Off peak ni senye tuseme nimepata 4 ama 5 clients. 4. Lakini senye kume peak naweza kuwa na 7 even 10.
per night? Yes, because ni short. Patricia? Yes. So 10 people, okay, let's work with an average of 5. Kwa sababu ndio tuweze kufanya ku-average. Mtapatana after like how long? Tuseme umepatana wa kwanza, tuseme saa moja, wa pili utampata saa ngapi? Okay, that time. So acha sijui niseme hiyo time kulikuwa na flow ya do. Juu sisi kulikuwa na mahali tulikuwa tumepeagwa na soja mwingine, tulikuwa tumebaiana mattress kwa mademu wengi. Sasa hizo mattress tulikuwa tumezipanga hivi kwa corridor. Sasa ukienda tu pale like juu hapo ndio pale tulikuwa tunapata pesa zile nyingi, juu haufai kukaa like 5 minutes na client. Ule soja atakuja kumwambia kama tuseme ni mimi, ataniita wewe ni aje mtu wako anaongeza pesa ama sasa jamaa itabidi. Kwani ilikuwa tu mambo kwa corridor? Yes, it was on a corridor because ni kwa street. Ala. Sasa ule mwenye utenda naye kwa room huyo ataanza toa pesa poa, lakini sasa wenye walikuwa na move wao watu wa street au ndio walikuwa wanatoa 500 per shot. Na sasa hata hiyo shot hatamaliza because utapata usoja alikuwa strict, hata mkiingia tu hivi na ngambia na dakika 5 sasa ni muende huko. Huyo jamaa kama ni mlevi atatoka tu hivyo hivyo, na kama hajamaliza shughuli yake, kama ataongeza do atakuongezea na ongezee ule soja. Sasa hapo ndio tulikuwa na ile advantage ya kupata pesa mingi. Juu ikikaka unamwambia ongeza pesa ama soja kuto nje. Sasa atamwambia naongezea lete kwanza. Sasa ni alete akupea wewe na ape ule soja. Sasa ni muendelee. Yaani nitasemaje sasa? Yaani si ile sex like unaweza enjoy like ni ile tu juu mtu ako na tamaa anaingia hapo, lakini kuna hizo rules za like huwezi maliza like 5 minutes. Sasa kama wewe unataka kukaa 45 minutes ama hizo madakika za unataka, itabidi utakuwa unaongeza pesa. Yeah. Haya. The reason nauliza ni kwa sababu mko kwa street, ndio? Yeah. Kwa mattress tu kwa corridor. After that utaoga ama the hygiene part itakuwa namna gani? Aya, tulikuwa tuna kila mtu alikuwa na wipes zake. After the shughuli you wipe yourself, then you go down there. Unaenda sasa kutafuta client mwingine. Ama kabla utoke tena unapatana na mwingine anaingia. Yaani ni mahali palikuwa pamejulikana pa usherati. Sasa utapatana na mwingine anaingia. Sasa unataka mgani bwana? Acha nichukue huyu. Basi unarudi tena, mnarudi na another client ule mliko naye anatoka. And there would be no emotional attachment between you and your client? Hakuna. Huko kazi. Ulikuwa na wale wanaitwa repeat clients, yani mtu anataka kuja mara nyingi. Kunao. Yeah. Kunao wenye walikuwa wanakuja. Hapo pia hakukuwa na emotional attachment? No. Jumi wakati nilifunzwa hiyo job kabisa. Niliambia first thing hakunaga story za unasema ati utakuwa friend na huyu client. Okay, sasa kutumia hizo words hapa, lakini walikuwa kiniambia the moment utajifanya ati sijui umeanza kufall in love na huyu mtu, hapo ndio kutakuwa na free services. Juu atakuja kuambia sio ni mtu wangu, alio sina kitu. That is a free service. Sasa mimi nilikuwa nimeshaambiwa kuna kitu kama hiyo. Sasa mimi nilikuwa nimeshaambiwa mtu mwenye unafaa kukua na yeye na kitu kama hiyo ni ukipata mzungu. Huyo mzungu ako sawa, lakini hao watu weusi wacha tu nao. Au tu muende nao ma short stories ziishe. Lakini kusikwati kuna story like unaanza siju kufall in love, hiyo haiwezekani. Sasa ukiwa kule kwa street ulipatana na wazungu na Wahindi? Yeah, walikuwaga. Lakini sasa hao wako wanakujaga kwa hiyo chume yetu. Nichukue twende kwa hoteli, tuende kwa room, enda chukue room, tunamalizana huko. Sasa mimi narudi hapo job ama sleepover. Though wazungu ndio walikuwa wanachukua gaza sleepover, Wahindi wengi they don't do sleepover cause ndaelezea kwa nini. They don't do sleepover. It's like ni mkuje mmalizane, aende kwenye aende kwake. Wazungu walikuwa wanawapea sleepovers? Yeah, wana shida. Interesting. Tuendelee na hizi confessions bana. Kwa nini Wahindi hawachukui sleepovers? Okay, nilikuja kujua baadaye. Cause Wahindi wengi kwa sababu ya dini yao
especially wenye wako in juu Wahindi, kuna wenye wako in Islam na kuna wenye wako in their traditional religion, hiyo Hinduism, na ziko in different categories. So watakagi hizo stories za sleepover juu ya dini, because they have to wamke asubuhi wafanye hizo nini maombi zao. So sleepover ya Wahindi wanataka hizo. Okay. Haya, then what happened? Challenges ambazo ulizipata? Challenge zilikuwa mob, because kuna mtu atakuja hapo mapembeni abebe dem aende na yeye, tujui kwenye ameenda na yeye. Narudi kusikia dem aliuliwa huko side za Mbaraki. Mwingine ametoka huko, mama mwingine drive. Maybe mtu ameenda amepata huyu jamaa amemuita amempeleka kwa nyumba. Hii nyumba iko na another people. Unapata dem amerudi na hakulipwa, na hakuna mali mnezenda kuclaim ama kushtaki. Juu sasa like sex working job, wacha niseme tu hata sahi hakuna mwenye anaweza tetea sex worker. Hakuna. Sasa hiyo ndio challenges zenye zilikuwa kwa street. Familia yako ilikuwa inajua kazi yenye unafanya? My sister tu ndiye alikuwa anajua. Lakini alikuwa anauliza madhi, wewe unatumia pesa mara 3,000, mara 4,000, mara 5,000, mara 7. Hata kama ni kazi ya nyumba, wewe huwezi jiuliza hii ni kazi ya nyumba gani yenye mtu analipwa karibia kila wiki. Yeye alikuwa tu happy. Lakini sister yangu ndiye alikuwa ni kama alikuwa anajua job yenye nilikuwa nafanya. Finally baadaye ndio nirudisha nikamwambia the truth. Akaniambia mimi instincts zangu ziliambia hiyo job ulipelekwa si yenye mimi nilikuwa ninafikiria. So finally sister yangu aliambia mama yangu the truth. Madhe hata hakushindanilia. Yeah, alisema tu as long as nafanya job ndio nimtumie pesa za watoto, it's okay. Nikauliza sister yangu, guy, yani hata ana ile kale ka kitu ka kujiuliza guy, na kitu kiweza mhapenia hiyo street ama yani hakuona hiyo ka kitu ka kujiuliza. Sister yangu ndio alikuwa anajiulizaga sana. Yeah. Mlikuwa mnajiprotect aje kutokana na magonjwa? Okay, that time Mombasa kulikuwa na NGOs mingi, walikuwa na treatiaga CDs penye tulikuwa. Hapo mapembeni kuna wenye walikuwa wanakujanga, walikuwa na top educators. Wanakuja wanatupima and wanatupea protections. Wanatupea hizo CDs na some lubes. Yeah, na kama kuna anything it happen na client, una have to call number. Kuna namba tulikuwaga nayo. You have to call them. Unaambia kuna kitu ili happen, so unaenda hosi, wanakupea dawa za kuzuia. Za kuzuia ball na za kuzuia ugonjwa. Sasa ilikuwa 2012. Sasa niko pale Mtwapa, kuna mzee tulipatanaga na yeye. So huyu mzee sikuwahi mwambia mimi naendaga Rodi. Haya, yeye alikuwa anaona tu msichana mdogo mzuri. And unafanya kazi gani? Nikamdanganya mimi nafanyaga job ya wine and spirit tao. Sikumwambiaga mimi nafanya kazi ya sex working job. So akaniambia wewe unaweza penda kuweka kazi yako? Nikamwambia yes. So tukaanza relationship na huo mzee. Sasa unasema mzee kwani alikuwa na miaka mingapi? Okay, that time alikuwa na 50 years. Na wewe ulikuwa? Mimi nilikuwa na 25 hapo. So nikakuwa na relationship na yeye. All of a sudden nikapata ball. Sasa nikamwambianga, akasema ati mimi sikuwa nataka ukuwe na ball juu kuna watoto wengine home, what you have to do unafaa kutoa hiyo ball. Na akanitumia do, nikatoa. Sasa hapo ndio shida iliingililia. Wakati nilitoa hiyo ball, nikifikiria tu ni ile story za kubleed, ikakuwa excess. Bleeding ikakuwa inakuwa mingi. Sasa juu nilitolewa hosi na certain hospital, nikarudi. Wakaniambia what you have to do, unafaa kwenda kufanya ultrasound and hiyo ndio itatuelekeza shida ni gani. Nikaenda nikafanya ultrasound
na hiyo ndio ilileta result kuwa kuna ilikuwa imesema kuna unaona kuna some cells zenye abnormal kwa cervix, so ikasemekana niko na hiyo cervical cancer. Kwa hiyo iliandika prominent cervical cancer. So mi kwanza nikaona kama ni jokes juu aje sasa kunaanza aje ati mimi niko na hizo na cancer. So mimi nikaambia mabeshte wangu, akasema hizo si ukweli, hizo ni uongo. Ebu rudisha hizo makaratasi huko hosi uende uulize kama ni ukweli. Au akasema ni ukweli. Akaniambia sasa what we have to do, asa ma friend wangu, wacha tusiamini hospitali moja, tuende mpaka Coast General. Tukapeleka hizo karatasi Coast General, akasema the same thing. Sasa mimi nikauliza Mungu sasa yani kwani nilitoka Nakuru nikuje kudedia huku. Alafu nikaambia God, si tafadhali ingekuwa ni kitu kingine. Sasa kwa nini imekuwa ni cancer? Sasa hapo sasa ndio nilijua wakati mtu ako na uko healthy unakuwa na a lot of friends, lakini wacha sasa umeanza kukua na problem like za mwili, kila mtu anakuondokeaga. Sasa wale madem wenye tulikuwa tunaenda nao Rudi, nikawa like nimeanza kukua like mzigo kwao. Ule mzee sikuwahi mwambia shida imetokea. Jo aliniulizaje, hujapona? Naambia tu kuna issues zilitokea during your story hapo. Hasa ndio maana na bleed hivyo. Akaniambia shida ni gani? Naambia tu ni kubleed tu. Zilikuwa lied na family planning, so nadhani hiyo ndio inasababisha hiyo bleeding. Nikamwambia mimi nataka kwenda kwetu, at least niende nigather strength then nitarudi. Akasema ni sawa. Mimi nikapanda basi nikakuja Nakuru. Sasa niliambia mama yangu niko huko, nipatikana na hiyo problem. Akaona kama namdanganya. Akaniambia uko sure kile unasema? My mama akaambia sister zake. I remember kuna aunti yangu fulani alinikola akaambia, "Nashiru, wewe unajua kile unaongea?" Akaambia, umepimwa? Uko serious? Nikamwambia sasa mimi ni hivyo niliambiwa. Akaniambia fanya hivi, toka huko ukuje huku. Ukuje kuleta hizo makaratasi tuone kama ni ukweli. Inaweza kuwa sio hiyo. Haya mimi niko na haya kunaweza kuwa sio hiyo by the way, nikaanza kukua na hope kuwa kunaweza kuwa sio hiyo. Sasa mimi wakati nilirudi Nakuru nikakuja sana, nilikuja 2012 December ndio nilirudi Nakuru. Nikakuja home. Mimi nilikuja home. Sasa Mayanta akasema nikikuja niende mpaka Nanyuki kwake, nikaenda Nanyuki. Bwanake John daktari akaangalia hizo papers. Sasa hakuniambia ni ukweli ama ni uongo. Akaniambia bado kuna some tests tunafaa kufanya. Hizi tests zingine huwa zinadanganya mtu. Sasa mimi nikakuwa na hope kwa hivyo hiyo zilikuwa ni cancer. Lakini nikimwangalia naona ako mwingi wa mawazo sana, niangalia sana. Me was like kwani inaweza kuwa ni iko ama hakuna. Sasa ananiambia wewe usijali, hakuna. Hapo huyo Mayant nampenda sana. Anapenda kupea mtu hopes. Ananiambia hata kuna mama mwingine wa church aliambiwa hivyo, lakini si ikuwa hiyo. Sasa nikaona kwa hivyo hizi kwa ni cancer. Sasa finally wakaniambia unafaa tukupeleke Nanyuki hospital. Tufanye some tests ziko zito biopsy. Yeah, niko na hizo results ziko pale. So akasema tutaenda kufanya hiyo test. Haya nikapelekwa, I remember it was on 29th 2012 nikapelekwa hosi. Nilipopelekwa hosi so nikakuwa booked theater. Sasa nilibukiwa theater, nikapigia ule mzee. Alikuwa ananipigia simu ananiambia, "Kwani shida ni gani?" Namdanganya tu. Unajua sasa nilibleed sana. Sasa mimi nataka nikae huku at least nigather strength. Ananiambia, "Well, anything ikikam just tell me." Sasa nikamwambia huyo mwenye alifanya hizo shughuli za kutoa hiyo bola alitoa vibaya. So kuna venye nafaa kwenda kuona gynecologist. Okay. Sasa unataka aje? Nikamwambia wewe tu nitumie pesa nijue. Akasema ni sawa. Akanitumia 10,000. Sasa nikaenda hosi, wakabook appointment na daktari.
So nikaenda nikafanya hiyo kitu inaitwa biopsy. Sasa wakati biopsy ilifanywa, mimi nikarudi home. Sasa nikatoka na nyuki nikarudi home. Sasa mimi nafurahi tu, najua hakuna story mingi, hakuna hiyo story, lakini still bado kuna bleeding zilikuwa zina happen, zina continue. Saa nyingine zinakuwa mingi, saa nyingine zinatoka zikuwa na manyama sana shindwa. Na niliambiwa si serious. Sasa kwenye hiyo report ilikuja ndio ili confirm it's a cervical cancer, ilikuwa stage 1B. So and I need to see oncologist and gynecologist, na ikiwezekana niende Kenyatta. Haya, mimi nimerudi home. Sasa sina mbele wala nyuma. Sasa Mayanta kaniambia kama huyu mtu aliafford kukulipia theater, do hivi, mwambie ukweli. Haya, mimi nikampigia simu. Alikuwa anaitwa Mike. Nikamwambia, enye to be honest, truth of the matter, sasa nikashindwa kumwambia. Akaambia truth of the matter what? To be honest ya ukweli ni kuwa mimi nimekuwa diagnosed na cancer. Kwanza akakata simu. Then akanicall, akaniuliza leo na mimi Nakuru kuna mnazi. Sasa wewe unaweza kuwa umekunywa nini? Nikamwambia mimi nakwambia ukweli. Ati I'm going to ask your friend. Kuna friend yangu mwingine alikuwa huko Mtwapa. Akaenda akamuuliza, "Unajua friend yako shida yako nayo?" Akamwambia hapana, si ni ile tu shida yenye ili happen ile. So, hakutaka kumwambia. Hakutaka yani story toke naye. Akamwambia sidhani, labda parts maybe kuna shida inamsumbua lakini sio hiyo. Akaniambia si rafiki yako ameniambia sio hiyo shida. Kwa hiyo unajiambia uko na hizo mavitu? Nikamwambia ni ukweli, niko na hiyo shida. Haya, nikamtumia kwa WhatsApp all the documents zilikuwa zinahitajika, nikamtumia hadi yenye nilifanya. Jamaa alinikola akaniambia, you know, mimi I'm not ready. Hata tujakaa na wewe. Yaani kwani uko na nuks gani? Umekuja, tumepatana, umeshakuwa mgonjwa. Alafu kitu ya pili, akaniambia mama yake alikufa na cancer. Lakini yake ilikuwa ovarian ya ovaries na alikufa. So hayuko ready ku waste time na mimi, akikumbuka venye mama yake alikuwa venye mama yake alisafa na cancer. So hayuko ready and it's very expensive ku treat. Sasa niko home, sina mahali pa kutoa pesa, sina mfadhili, yani niko tu sasa. Sasa hapo ndio niliundergo a lot of rejection under my mom's hands. Because nakumbuka sorry. Take heart. It's okay. Mzee aliwacha kunitumia do. Sasa nikamwambia mama yangu juu sasa sina la kufanya, tutafanyaje? Aliniambia just call the men. Wenye ulikuwa unajiuza nao huko, call them. Wapiga, aliniambia na Kikuyu, "Horika rumere watu ile na mobadha magutumire bese shirio." Akisema nini? Yaani anasema upige wale wanaume ulikuwa ukijiuza huko Mombasa, wakutumie pesa ya watoto ya chakula. Nikafika mahali mamangu kama ni kufua nguo yeye anaficha sabuni, so like sitafua nguo, sitafulia watoto wangu manguo. Na that time nilikuwa na bleed heavily. Sasa niliona hiki kitu, kwa hivyo ni ukweli. Okay, ule jamaa sijui alirudi akafikiria nini. Akaniambia ndakwenda kutumia pesa kila wiki, ndakwenda kutumia 1000 ya food, but I'm not promising anything. Watoto wangu walikuwa wanaenda shule, ikabidi wa drop shule wote wawili. Huo mkubwa juu kuna huyu second born mwenye niliachaga kwao, watu wao walimchukua. Sasa nilikuwa na first born na huyu mwenye ako 18 years na the last born. Huyu mwenye ako 18 years alikuwa nursery, the other one alikuwa class 3 ama class 3 hapo. So ilibidi a drop. Huyu mwingine alikuwa nursery, ilibidi a drop. Na seti mamangu ni pesa alikuwa nakosa. Juu alikuwa na pub, alikuwa na lima, lakini watoto wa sister yangu alikuwa anawasomesha. Kuna siku nilipatana na a friend of mine. Akaniambia kuna watu ambao ni Wahindi wako Nakuru na wako na medical donation.
na wanaweza kukusaidia. Nikamuuliza nitawapata aje, akanielezea hadi penye nitawapata. Sasa wakati nilianza hii journey, nimeshapata mfadhili wa kunilipia treatment. Mamangu hapo aienda na mimi. Nilikuwa naenda peke yangu. Sasa nilikuwa namuuliza, sikuitishi pesa. What if nikezana nifanyiwe hizo treatment nikufie huko? Ati wewe enda tu. Hao wafadhili walivyokuja walinilipia treatment zote juu zilikuwa 3, ilikuwa chemo, alafu surgery, alafu radiation. So wakalipa chemo, nikaanza chemo, nikafanywa 2 sessions, then nikafanywa surgery, wakafanya kitu inaitwa radical hysterectomy, kitu kama hiyo. Hawakutoa total, due total ni kutolewa the ovary, so walikata the part of uterus na wakatoa walitoa uterus na cervix. Part of cervix ilitolewa, so nikakuwa referred Kenyatta. Na nikafanya hizo radiation for 30 sessions, zikaisha. Sasa venye zilisha nikarudi sasa home. Sasa nilivyorudi home, bado zile stories za madhe za kukuwa na ile mambo zake za favorism zikaendelea. Nilikuwa nafikiria maybe ata change juu si yeye alikuwa ananilipia treatment. Still bado akaanza kuniambia words zinaniuma hadi leo. Kamza noga na thaishi wimurwa, noga na oraura, ati saizi wewe ni mgonjwa. Saizi una bleed. Si unaweza rudi kazi. Kazi gani sasa hiyo? Hiyo tu, the sex working job. Nikamza uko serious? Akasema si ndio? Wanawake huku wanafanya vitu wanalea watoto wao. Wewe si urudi. Na maindi huyu wakati ananiambia nirudi, kuna watoto wangu 2. Ule mkubwa na huyu mwenye kwa 18 years walichukuliwa wako children's home. Ndio niweze kutibiwa. Ndio aliniambia kuna vile utaconcentrate na matibabu kama watoto waendi shule. Sasa hao wenye walikuwa wananifadhili ni hivyo waliniambia. Sasa watoto walipelekwa ile children's home walirudi nyuma. Sasa huyu mkubwa yeye akaweza kukaa hapo alipaka. Sasa huyu mdogo ndiye alikaa hapo. Sasa nikiimagine watoto wangu wako children's home. Madhe naye ndio huyo. Huyu mdogo sasa, huyu mwenye kwa 16 years ndiye alibaki na yeye. So nikakuwa na lot of stress. Na by then nikajiuliza na roho yangu, na madhe ako right. Nafaa kurudi kwa hiyo kazi. Juu watoto wangu si wako huko children's home, nafaa kurudi ndio niweze kuredeem watoto kutoka huko. Ni have to call one of the friend. Nikamwambia mambo poa, nataka kurudi Wera. Akaambia Mombasa bado. Guy. Ati? Nasi ulikuwa umeniambia uko Kenyatta sijui uko wapi. Nikamwambia yes. So nikampea reason. Akaambia we kuja lakini wewe utaingia kwa room. Sasa wale wasichana wenye niliachaga pale ile group ya watu 5, mimi tu ndio sijaiomoka. The rest of them walishaomokaga. 3 walipata wazungu, huyu mmoja alitafutaga doa akafungua brothel pia yeye hizo side za mtu hapa. Sasa yeye ndio nilipigia simu nikahafu kwenda. Sasa wakati nirudi mtu hapa, ule dema aliponiangalia akasema, "Guy, we unakaa kama mtu mwenye umetoka ward." Sasa nikamwambia usiniambie hivyo. Akaniambia ukweli, we hata sasa wewe tutakuwa tu unanichukulia hesabu wasichana wameingia kwa room ni wangapi hivyo pesa hivyo mimi nitakuwa nakulipa. Nikamwambia ni sawa. Niko na hizi do pia hazitoshi. Sasa pia mimi nikaanza kuingia polepole kwa hizo room tena. Ndio nirudi Mombasa 2015. Ndio nirudigi kitu mwezi wa 11 hapo. Ndio nirudi sasa back to the same job. Haya, nikafanya hiyo 2015 yote. Sasa nikienda 2015 story ilikuwa imechange. Sasa si ile story ya kuweka advert kwa gazeti. Sasa ilikuja sasa ni online. Sasa nikamuuliza una affordiki kulipa hizo 20k per month kama yenye tulikuwa kule Ganjoni? Ati hapana, hizi kuna site fulani yenye tunalipa 5000 per week. Hiyo iko afadhali na inarudisha. Na by the way ilikuwa inarudisha juu kulikuwa na a lot of calls. Haya, saa pia mimi nikarudia job hapo hiyo 2015. Nikakaa huko 2015, nikarudigi Nakuru 2016 mwezi wa 8. Nikasema acha nikuje, nichukue watoto wangu, nikae nao. Ndio nilikuwa nimeshapata pesa kidogo za inaweza rent nazo nyumba. Nikakuja home. Sasa before nikuje, nilionjekanga malaria huko. Nikaanza kusema,
ama tena tulikuwa hosi, tulikuwa tunaambiwa inaweza rudi mahali, yani hiyo kansa inaweza rudi tena. So mimi sikuwa naona kama ni malaria, nilikuwa na like ni kama ni hiyo imerudi. Sasa hiyo time kuna hospitali mention. Sasa hiyo ndio walikuwa wanatafuta wale cancer survivors wenye walikuwa wamesurvive. So walikuwa wanatafuta hao watu juu ya hiyo hospitali. Wakanicall wakaanza, "Pats, uko Nakuru?" Nikamwambia siko Nakuru, niko Mombasa. Ati okay, tuko na free test. Uko na mtu mwenye unaona ako na shida kama yako? Nikamwambia mimi niko na symptoms, zisielewi ni nini. Hebu acha nikuja. Akasema just come, cause wewe tunakujua, just come. Tukaenda hiyo nini ilifanyika huko Mama Ngina Drive. Afisa hospitali, kuna hospitali walikuwa wamechukua, so mention jina hiyo hospitali. So akakuja nikamwambia mimi venye nasikia, wakasema haiwezi kuwa ni hiyo. So akaniambia acha tu run another test. Wakarun wakasema okay, hakuna any symptoms ya hiyo kansa imerudi. So you are a survivor. Yeah. So akaniambia tu wewe ni ya huku ikuku. Alafu tena ulikuwa umetoka hosi. Na wakaanza kuniuliza unafanya nini? Siku hiyo ambia nimerudi hizo wera. Ni wadanganya, mimi kuna mahali nauza wines. Wakaniambia daktari akaniambia uko sure kabisa ujerudi kwa kazi? Kama sijarudi. Ati sawa. Sasa at least hapo nikaponia, nikafanywa test ya free. So hiyo 2016 nikarudi Nakuru, nikaenda home. Nilipoenda home, Jumi nilikuwa nimejiwekea tu pesa, madha akaniuliza, "Kwani umekuja kama umesimama kama polisi? Hujakuja hata na sukari?" Nikamwambia, "Lakini mama, nimekuwa nikikutumia pesa za shopping." Huku ni kwangu. Na umeniachia mtoto, lazima ukuwe unatuma pesa." Nikamwambia mimi sijakuja na sijakuja na chochote. Sasa kukakuwa na maneno. Yeye anataka mimi niko nazo lakini sitaki kumpea. Nikaanza kubai vitu nikiweka kwa msina mwingine tao. Nika rent nyumba. Wenye ni rent nyumba, kale kijana kangu kwenye kalikuwa children's home kakubwa kwenye kalitoroka, kalikuwa kamerudi home kwa madhe. Sasa nikakuja nikachukua huyo mkubwa na huyu mdogo. Sasa huyu mwingine alikuwa bado hiyo children's home. Sasa wakati yenye nilitaka huyu mtoto sana nimtoe children's home, nimlete tukae na yeye, mamangu alikuwa ameendaga akaambia hao watu juu kuna wakati alichangisha pesa, by the way nimesahau. Kuna mahali mama, wakati mimi nilianza kulipiwa bills na hao Wahindi, mamangu nilimuuliza aje, kwani nyinyi kama familia nyinyi mtatoa nini? Okay, hii kansa si ati ni ugonjwa, ni homa, iza jani, ni ugonjwa inahitaji do mingi. Kwani nyinyi mtakuja kunisaidia aje? Sasa hapo ndio penye alichangishaka pesa. Na mimi nikisikia wenye walikuwa kuchangisha pesa walisema alichangisha 260,000. Sasa mimi nikiwa Kenyatta, sasa hapo nimerudi nyuma, nikiwa Kenyatta, madhe hakuwahi kuja hosi, hata hajui Kenyatta iko wapi. Hajui. Sasa nikaambia madhe, juu mimi nalipiwa treatment, kwa nini hiyo pesa usinichukulie room ndio ikuwe rahisi mimi kuendaga hospitali? Yeye alisemaga hizo pesa marafiki zake wenye walikuwa wenye walikuwa kiuza nao pub, kulikuwa na group, walikuwa group fulani, sita mention jina, lakini ilikuwa group, ilikuwa inasaidiana. Akasema yeye ameishi kutoa pesa za matanga za watu, so yeye amejilipa na hiyo design. So mimi si nimelipiwa treatment, shida yangu ni nini? Nikamwambia, lakini ma'am, ingewezekana nikimaliza treatment hizo pesa zinisaidie niweke job, juu sitaki kurudi ile kazi nilikuwa nafanya. Akaniambia hiyo ni shauri yako. So hiyo pesa ikakuwa ni yake. Yaani hiyo mboka iliva na hivyo pesa akapata roho safi. Between 2017 and 2020 hapa 2026. What have you been doing? Okay, so wakati nilikuja Nakuru from Mombasa, niliweka hizo adverts za escorts. So hizo ndio nilikuwa na survive nazo. Napigiwa simu na client, naenda nafanya hizo massage and extras, narudi hivyo. Na watoto wako walikuwa wanajua kazi yenyewe unafanya? Hawakuwa wanajua juu sikuwa ileta client home. Okay. Lakini sasa watu walikuwa tu wanaona tu a lot of calls. Zinapigwa hivyo, sasa wanaona nimetoka. Kama ni usiku, maybe kuna mwenye anaweza nitaka usiku kwa hoteli, napigia rider, una jamaa fulani alikuwa ananibebaga usiku, naenda. Ni mimi nitarudi morning hivyo. Sasa ndio nikakuwa nikisurvive, nikiwalipia school fees, nikilipa rent, food hivyo. Lakini ule mkubwa alirudi akaacha shule. Akaungana na vijana wako chini,
akashikana na hizo group za confirm hadi sasa anakuaga tu huko chini. So huyo ikakuwa ngumu kumtem. Juu the moment nilijaribu ilishindikana. Sasa 2024 ito nimevaa imeandikwa stop gender violence. Kulikuwa na story. Mademu wa online waliuliwa sana hiyo mwaka. Waliuliwa sana 2024. Yeah. Sasa mimi ilinihapenia siku moja. Hiyo 2024. Nikapiga simu na one of client. Akaniita Milimani nikaenda. Na this client alikuwa Mhindi. Mimi wakati nilienda ilikuwa mwanzo wa hiyo mwaka, kitu kulikuwa Januari. Nikaenda. Okay, nikamfanya service nikarudi. Tena alinikola like 4 times. Sasa get trust yake. Haya, sasa mara ya 5 wakati nilienda kwake. Nilipata hiyo nyumba ni kama kulikuwa na kama ni sherehe hivi. Juu kulikuwa na lot of liquors, different ones. Sasa nikamwambia kwani leo ulikuwa na sherehe? Akaniambia yes. Sasa wakati nilienda akaniambia je, utakunywa pombe gani? Nikamwambia nikamwambia ndakunywa hizo za cans. Akaniambia leo sina pombe za cans. Akaniambia niko na hizi whisky, so ndizo zenye tutahave kunywa. Na akatoa kwa fridge, haikuwa imefunguliwa. Akafungua, akika kwa glass na akajishekea. Mimi nikapiga sip, nikaenda kwa choo, nikarudi. Wakati nilirudi, nikapata ameniongezea pombe. Na mimi akaniambia nipige touch, mimi nikapiga touch. All of a sudden, naanza kufeel vitu zenye sipo. Alafu akaniuliza, do you feel any numbing? Una feel yani hiyo numb? Nikasema kuanzia kwa miguu. Nikaanza kuona umenifanyia nini? Ananiambia nataka ukue high, ukue tu high to my level. Yeah, we have to enjoy ourselves. Sasa nikashindwa ni kuenjoy gani? Nikaanza kufeel si feel, naanza kusikia tu yani mwili imeanza kukua na baridi, cold. Ni kama vile unaweza kuwa umefungua fridge usikie that cold. Nikasema basi sasa mimi leo kimenipata. Leo sasa ndio hivyo. Mimi nirudi tu nikazima. Sijui kuliendaga aje. Baadaye ndio sasa wakati nyefahamu zilianza kunirudia. Nilianza kujiangalia napata niko na some marks. Nilikuwa sikuwa nimeshukwa nywele, nilikuwa nimechanua. Naona nywele zimekatika. Nishindwa kwani kulikuwa na vita huku sasa, lakini ninaona vitu mbili. Sasa nishindwa guy kulienda. Nikimwangalia hivi naona ni kama wako watatu. Yaani nasikia dizziness iko juu sana. Sasa mimi kenye tu nilifikiria, nilichukua phone, nikafungua, nikaenda WhatsApp, nikapigia rafiki yangu mwenyewe aitwa Evelyn, ayuko Kenya. Nikamwambia sasa ni nini? Mimi namsikia lakini kuongea. Akaanza kulia. Ananiambia wewe Patricia, usiniambie kia Mungu pia wewe kimekupata. Mimi naambia tu sasa nashindwa nini mbaya. Nini? Sasa hapo nikaanza kupigia watu simu randomly. Napigia tu kila mtu simu. Sasa baadaye kumbe katika hii hali nirudi nikapigia mama yangu simu. Mama yangu yeye alirekodi hivi nilikuwa ninaongea. Sasa huyu jamaa before sijazima wakati yenye aliniambia kama kuna kitu na feel, na kumbuka nikitoka kwa choo nikikuja nilimpataka kwa table, kulikuwa na laptop, alikuwa na sniff. Sasa hapo ndo nilijua aliniekeaga hiyo kitu kwa tei. Sasa mawazo inaanza kurudi nyuma. Na jana nakumbuka tu hizo story mbili. Venye nitoka kwa choo nikapata kivuta hiyo kitu na akaanza kama venye nilikuja kumbe akaanza kuzaka anasikia numbing kwa miguu. After then from there sijui vile kuli happen. Sasa venye nirudi sawa, sikuwa nimerudi sawa kabisa. Alipigiaga Uber ikanikujia. Akanilipa pesa zangu zote tulikuwa tumekubaliana. Akalipa mtu wa Uber, akamwambia mpeleke hadi hiyo location anasema. Huyo mtu wa Uber alinipeleka mpaka kwetu kwa mamangu. Sasa amenipeleka home. Mimi nikienda home na nakuta mamangu ameshtuka. Anza Wanjiru, wewe sawa? Naambia hata siwezi kuongea. Simu yangu iko kwa inapigwa with a lot of people. Jota sijui nilikuwa nawaambia nini. Sasa nilienda home nikalala. Sawa wakati
ni mawazo ilirudi lakini jarudi sawa. Nikuingia WhatsApp napata nimepigiwa misumu mingi. Na wewe Evelyn, finally nikamcall. Nikamwambia yes. Akaambia Pat, unajua ndio ulinicall. Venye ulikuwa unaongea ni kama unaona kama jango wanaongeaga, ulikuwa unaongea hivyo. Kuliendaje? Hebu nipe story. Nikamwambia ni client alinicall. Alafu nikampea the whole story. Unamjua? Fanya hivi, uko wapi? Niko home. Enda saizi enda house juu venye ulizima ni nini li happen. Na ujue kulikuwa aje. Nikaenda hosi, nikakuja, nikaenda hapa hosi hapa Bahati. Nikaenda, nikasema everything yenye ili happen, nikapewa hizo dawa. Nikamwambia mimi fasting, wakaniuliza unafutumia family planning gani? Nikamwambia okay, mimi am a cancer survivor, so siwezi pata ball. So akaniambia what we have to do, tutakupea hizo preps then tukutume Nairobi hospital. Kuna dawa zingine utaenda kubai huko za kuzuia hizo kama ni hizo syphilis ama whatever. Kama ziko utasaidika juu sisi hatuna. Nikahafu kwenda. Huo rafiki yangu anaitwa Evelyn akanitumia gado. Nikakuja sana nikakaa. Akaniambia sasa huyu akaanza kuniuliza. Juu kuna group tunakuaga nayo. Akaanza kuniuliza, "Ebu Pat tuambie. What happened? Kuliendaje?" Nikawatumia all the conversation. Alafu kuliendaje ndio ujipate kwa hii hali? Nikawaambia. Huyu jamaa anakaa aje? Kama ni Muhindi. Wewe venye place ulienda estate gani? Milimani. Wakaniambia kenye tutafanya sahi. Wewe umeripoti? Ni kama mimi sijaripoti. Nilienda tu hosi. Akaniambia hata ukiripoti fasting, kama ni mtu akonaka kitu, polisi watakwambia tunataka tushike huo mtu. Tena zienze story mpelekane huko. Kama ni mtu akona hamtaezana na huyo mtu. Ulijua ni nini ilifanyika? Wakati nilienda hosi, hapa ndio waliniambia kulikuwa na double penetration. Ilikuwa ni na the other side. So kulikuwa na hiyo kitu ili happen. Na juu hii dawa ilikuwa kwa mwili, sikuwa nasikia uchungu. Sasa hapo nikajua sasa, kwa hivyo hii story imekuwa mbaya. Nikapigia admin, nimeambiwa kitokea advert, nikamwambia me am acting victim right now as we speak. Nikamtumia namba za huyu jamaa. Akaniambia lakini huyu mtu kulingana na nimeongea na yeye ameniambia if kama unasikia unataka kwenda Karau enda tu. Yako ready kama unasikia kama utaenda polisi. Akaniuliza wewe on your side unataka aje? Nikamwambia mimi sina pesa za kukimbizana na huyo mtu, acha tu nimwachie God. Akaniambia tata hivyo nilikuwa nataka kukuambia juu maklienti wenye mnapatana nao wengine ujuagi background ya huyo mtu financially inakaaje. So nikahave kuacha hizo story hapo. Sasa hao friends zangu ndio walikuwa kiniambia ulipewa dawa so what you have to do, juu rafiki yangu anaitwa Evelyn kwa majua aliniambia what you have to do, you have to take a lot of water na maziwa ndio dawa iishe kwa mwili. Saizi una feel pain, naambia bado iko active, na hizo dawa ulipewa na kudetox hizo maji usipokunywa sana utakuwa addicted. Na utakuwa unatafuta huyo mtu. Na nasikudanganya utakuwa unamtafuta. Ndio hiyo urge itakushika, sasa utakuwa unamtafuta ndio uweze kumaliza hiyo urge. Na akaniambia sasa umekuwa open kwa another scenario, wacha tukupe tu the reality of it. Unaona hiyo ukishaanza kukunywa, the moment umeikunywa already mwili yako imekuwa addicted that first time. Juu sasa imeanza kuopen vitu zingine zifai kuopeniwa kwa mwili yako. So itakuwa inataka kukuwa fulfilled. Hiyo dawa lazima ukunywe ndio ukue sawa. Na by then ilikaa like 1 week si feel anything. So after 2 weeks, wiki ya pili ikienda ndio sasa nilianza kufeel mahali kuna uchungu. Sapo nilianza kufeel. Sasa nikamwambia wakati utaanza kufeel pain mahali ndio utaanza kujua hiyo kitu imeanza kuisha kwa mwili. Sasa huyo jamaa hakuwairudi hakuwainipigia simu. Hapo ndio uliamua utaacha hiyo kazi? No, bado. Ala. Sasa hiyo kitu ikanishtua. Nikasema so sitarudi kuweka advert sasa. Ndio naona kitu imekuwa serious. Sasa dem mwingine akanicall, nikampea story, akaniambia sasa wewe fanya hivi. Sasa tuachane hizo stories za advert. Hata mimi naona hata mtu anaweza dead. Sasa fanya juu advert hakuna mahali kwenye utapigia mtu nduru. Lakini sasa wewe kuja nitakuonyesha na spots zetu tutakuwa tunaenda. First spot alinipeleka Salga, nikaenda Salga, tukachukua room. Sasa hii ni tofauti na ile ya huko mapembeni. Hiyo ni unachukua room au wenyewe ndio wanakuja
wanalandaranda huko wakitafuta mademo na kuangalia, anaangalia mwenye anampendeza ndiye ataingia. Sasa huku Salgana huko short ilikuwa 200 ama 300. Sasa nilikuwa naambia, sasa kabla ujeze thao ni saa ngapi? Ananiambia wewe ndio kuuliwa huko kama unataka kwenda kuuliwa. Kama utavumilia hii 200, 300 wewe rudi tu kwa hizo advert zako basi. Ikabidi sasa nivumilie sasa hiyo life sasa. Haya. Sasa nikasema sasa ndio reality sasa tena. This is another circle of sex working in another angle. Sasa nikakaa. Akaniambia sana naenda kuonyesha zingine za kwenda kusimamisha, tuende huko kwa malori, tunasimamisha, unabeba CD zako, tunaenda huko kwa malori. Sawa. Haya. Tunaenda kwa malori. Sasa nikaanza kuwauliza tu live. Ni aje? Twende short. Sasa kama atakubali sawa. Nikamwambia kwani inakuwaga hivi? Ati ni shauri yako. Sio unataka do. Sasa senye mimi niliona hii kitu ni ngumu. Akaniona senye life itakukalia. Kwanza aliniambia, unaona mwenye shida afichagi uchi wake. Wewe shida haijakukalia. Wacha senye tu rent itapile. Una food hiyo siku hakuna mwenye atakwambia uanze kuhoka. Kwanza alikuwa ananiambia kuhoka sex huku. Hakuna mwenye atakuwa amekwambia. Wewe mwenyewe shida zako ndio zitakupeleka. Tukatoka huko tukaenda Maimahiu. Tukachukua room. Sasa kuna wao kujileta na kuna sasa usiku ikifika muende huko nje ukiwaita. Hata hujui unaita nani. Niambia, "Wewe baba ni aje? Twende short." Unasikia mwingine anakutusi, mwingine anakubali hivyo. Sasa akaanza kunipigisha saa maraundi sasa. Tukaruka mwaka tukakuja 2025. Mimi nakumbuka nilitoka huku Januari kwa hii nyumba. Nikaenda. Ati nimeenda kuhaso. Sasa watoto wangu wajuagi niko wapi. Mimi nawapigia tu simu naambia niko Kitale. Niko Kandui. Sijui niko Ukambani. Nilikuwa tu mtalii Bonoko mwenye ana Kaini. Sasa tunazunguka tu na ode. Mara kwingine tunaenda tuachukua room. Mnasimama kwa barabara baridi na mpati hizo pesa. Tena kesho asubuhi tena muamke tena mbebane na bag tena muende. Sasa barabara ilikuwa ni kuzunguka huku. Sasa ya mwisho kabisa ilikuwa December 2025. Ule dem alirudi, yeye alianza, nashukuru God si kutokaga huko na addictions. Juu yeye alikuwa anakula hizi jaba, akule mira, akule hizo jaba, akule sijui pombe, sijui vitu mingi. Sasa nashindwa kimungu, hii kazi gani? What happened ile siku uliamua sasa utaacha hiyo kazi? Sasa tulienda Kimana. Na nakumbuka tulienda na trailer. Tukafika pale Imali, tukapanda geroli zingine za kwenda na huko zenda kuchukua nyanya. Tukafika, tukachukua garum. Nilikuwa na dhao peke yake. Hiyo dhao nilikuwa nimeomba sister yangu wako KU. Sasa tumefika. Kufika, yeye unajua alikuwa akishikisha hizo jaba zake anajua kuwaita. Yeye anawatoa mpaka huko nje anakuja nao. Sasa mimi kabla tu ningangane tu hivi hata nasikia aibu kabla niambie mtu ni aje. Aibu tu inanichapa sana shindwa. Nitaanza aje. Sasa yeye akarudi akaenda akapigiwa simu yeye akaenda home. Alikuwa anaishi Maimahiu, mimi nikabaki hiyo Kimana. Haya nilifanya job. Hizo pesa nilipata za kwanza niko na arrears ya rent ya kuanzia November. Hata sijalipa. Sasa nashinda ni ndalipa huyu jamaa wa nyumba. Na watu ndatumia chakula. Hizi pesa za mtihani nitalipa za grade 9. Nini nitafanya? Sasa pesa nyingi nilipata nitangulia kutumia watoto walipe mtihani na walipe na buy food. Sasa nikabaki hivyo nikihope ndapata pesa nyingine. Sasa sina pesa ya chakula, sina pesa ya kulipa hiyo room. Mwenye room akaniambia, "We, hii nyumba si zenyu. Hebu tembea. Ulitoka wapi?" Nakuru. "Hebu toka na bagi yako." Nikatoka. Nyumba ikafungwa. Juu nyumba tulikuwa tunalipa kila siku 500. Nikiwa hapo nikasema nitajaribu kupanda lori. Nione kama kuna lori itanipeleka home. Nikasimamisha dereva mwingine. Nikamwambia mimi nataka kwenda Nakuru. Nikamdanganya. Mimi nilikuwa nimeambiliwa job huku ya pub. Na venye nimekuja nikapata hawataki wa Kikuyu. Walikuwa kifikiria mimi ni kabila zingine. Akasema Wachaga huku ni wabaya sana. Watakai wa Kikuyu. Na mimi tu kuibua tu. Kwani ni wapi?
Ngambia ni Nakuru, akasema napeleka nyanya Kisii. So twende nikupeleke kwenyu. Tukakuja. Akanitoa mpaka huko, nikakuja mpaka hapa. Wakati nilifika 58, nikamwambia God, sirudi hiyo kazi. Na sijakuja hata na pesa. Kukuja hapa juu ya story ya kuzunguka hivi nikichange hiyo climate, nikagonjeka kaka pneumonia na homa. Ilikuwa kali sana. Haya, sina pesa. Nimekuja kwa hii nyumba hakuna food. Sasa nikapigia huyo friend yangu anaitwa Evelyn. Nikamwambia mashida zenye niko nazo. Akaniambia sasa what we have to do, acha nikutumie tu pesa tudogo, tukijua tutafanyaje. Akanitumia kwanza 2,000. Haya, mwenye nyumba na yeye sijamlipa, niko na madeni zake. Sasa alikuwa akiniuliza, Wanjiru, uri sasa unaenda kufanya nini? Naambia mimi hata sijui kwenye natoa pesa, lakini wewe tu usijali. Ni sawa tu. But mimi namshukuru kabisa juu alinivumilia. Kuna kwenye unaweza kaa kwa mtu miezi 4, sijui miezi 5 hujaimlipa nyumba. Sasa naambia namlipa na sijui kwenye natoa do. Watoto nao wamepita. Sijui nitatoa wapi pesa za kuwapeleka shule. Niko tu confused, niko na ala tu kwa hiki. Sasa pole. Sasa kuanzia Januari. Leo tunaingia April, umekuwa ukifanya nini? Okay, mwenye amekuwa akini support ni huyo Evelyn. Sasa wakati yenye hiyo December, wakati watoto walikuwa wanaenda shule, kuna wazazi wenye mtu alikuwa akijua tu mtoto wangu nampeleka shule fulani. Hivyo mimi sikuwa najua kwa ndapeleka watoto wangu juu sikuwa na do. Sasa kuna mama nilipatana naye wakati yenye nilikuwa nakuja huku, saa nyingine sasa nimekuja home na kuja kuona watoto, nilikuwa nampigia kasimu. Juu pia saizi Kenya, to be honest, kuko na short ya CD. Hizi shua by the way mingi ni zenye zinauzwa. Sasa mama nilikuwa namwambia juu anafanya kazi hosi huku, nilikuwa namwambia gani tafutie CD na kuja nachukua naenda nazo kwenye naenda. So juu alikuwa amejua mimi ni demu wa road, akaniambia na sasa watoto walipita umejipa. Nikamwambia mimi hata sijui Kenya ndafanya. Akaniambia ndakutuma mahali uende forms. Nikaendea forms, nikakuja nikajaza. Sasa hiyo ndio ilikuwa my last hope ya watoto kusoma. Sasa kwa bahati nzuri watoto wakapata hiyo scholarship. Mmoja akachukuliwa nako tu boarding school na the other one ikasemekana atakuwa under CDF. Shule ikakuwa sorted hivyo. Sasa juu nilikuwa sasa nimepanic juu sina venye nitafanya. Kuna group tunakuaga nayo ya WhatsApp ya friends, tulipata na Facebook tukishare story, mimi story za kansa na mazawira. Kuna wenye walikuaga wa mawira kitambo walipata wazungu wakaenda majuu. Sasa tuko kwa group unajita strong sisters, so tuko hapo. Mimi nikawapelekea shida zangu, nikamwambia mimi niko na watoto na wamepita, nataka mnisaidie, mnichangie venye itawezekana. Sasa walichanga venye wataweza. Sasa Evelyn akaniambia niliona parts ulipost kwa ile group yenye nilikuweka, hebu niambia what is going on. Sasa ndio nikamwambia watoto walipita kila kitu. Akaniambia sasa unataka aje? Nikamwambia sina do. Akaniambia ndakusaidia penye mimi nitaweza. Ile siku nilipigiwa simu nikaambiwa wamechoose kusponsor watoto wangu au watu wa foundation. The same day ndio huyo mama alinitumia pesa. Haya, nikapeleka juu hizo foundation kuna venye unafaa kupeleka, kama ni mtoto amechaguliwa unafaa kumpeleka penye wanafaa kuchukulia uniform, books and everything. So sikuwa hata na fare ya kupeleka huyo mtu issue huko. Sasa mama ndiye alikuwa ananitumia pesa kidogo ya food. Sasa wakati yenye alinitumia pesa, alinitumia 23,000.
Akaniambia sasa hiyo pesa sitatosha, inaweza itakusukuma uingishe shule kwanza kabla tujue next. Juu mimi nilikuwa nimesema wataenda day school. Yote hiyo kitu nilijaza tu. Unajua hiyo foundation ni kama loto. Yaani ni bahati nasibu. Either upate ama ukose. Sasa hiyo the same day ndio nilipigiwa simu, nikampigia nikamwambia mmoja amebahatika amechukuliwa full sponsored with foundation. So nimebaki na huyu mwingine. Akaniambia God amekuja finally. Mimi nilikuja kwa nyumba nikaambia Mungu, God, hiyo kuzunguka yote hakuna kile nimepata. Na nilikwambia nilikuwa kimana. If kama unataka watoto wangu wasome, just fanya tu venye unataka. Na mimi sitarudi huko. Nilikuwa nasirudi hiyo kazi tena. Umeamua hautarudi hiyo kazi? Yeah. Sasa mademu alikuwa ananikola, ananiambia juko mimi job huko ananijua Jeni. Ati jika Jeni kwani siku hizi wewe unategea wapi? Na mimi niko Nakuru. Ati Nakuru ndio makara wanafukuza watu. Naambia so sasa kuambia what I'm going through. So now they will see. Yeah, they will see. So nikamwambia mimi niko Nakuru Tuko na hustle. Niambia Nakuru ndio unasikia mapolisi wanakamata watu. Haya. Mimi nikaambia God, sirudi. Umeamua hivyo? Yeah. Patricia. Yeah. Hautarudi hiyo kazi. Na kenye kilifanya niseme hivyo. Nilienda temple. Nikaenda temple jumi mimi ya devote. Nikaenda temple nikamwambia God, nimeenda hiyo kazi. Sikukuja hata na bob. Sina pesa kupeleka watu shule. Ukifanya kitu sirudi. Na alifanya. Yeah. Ningetaka kupeana nambari yako ya simu, Patricia. Yeah. Please do. Ama kwa hivi sasa mahitaji ambayo uko nayo ni gani? Okay, for now kenye mimi nataka okay, huyo friend yangu Evelyn alijaribu penye ataweza. Juu hata sasa pesa nilikuwa nazo kwa nyumba, nilikuwa na deni ya 20,000. Ni alinilipia. So mimi juu nimeamua nataka kuacha hiyo kazi na sirudi huko. Passion yangu ni okay, napenda kushona. Then juu siwezi enda tu kuanza kushona, lazima hii nyumba ilipo na watoto wakule. Sasa kenye nafanya ni kwa tani yake job yenye itakuwa inanipia daily bread na niweze kuketa for huyu mwenye niko na yeye juu ni wa day school. Lazima nimlipie fare kila siku na lazima akule. Though mimi siwezi sema ati God ana favorites. You're one of them. God ana favorites by the way. Pole, take some time alafu upeane nambari ya simu. Ndio mtazamaji aweze kuwasiliana na wewe. First before nipeane namba ya simu. Nataka tu kuambia mtu wako hapo nje, maybe when he did uko kwa hiyo era. First thing, hata uende kwa waganga wagani ati ndio upate clients ama ndio upate do. First thing, sitaki kusema hivyo, lakini hiyo pesa iko imebarikiwa. Ni tu God God, kuna mahali Biblia inasema ati in those days God overlook their sins. Si ati walikuwa wanafanya dhambi, yes, na ina but he overlooked. Usiseme ati hizo do zitakusaidia. God ni ku overlook na overlook. Na grace inakuwa na expiring date yake. So first thing, ukifanya tu wewe ukijua kuna siku God ataifikisha mwisho. Na akifikisha mwisho, my friend, kila kitu inakuwa imekukataa. Hata upake mafuta inakaaje, kila kitu inakukataanga. Mimi nilienda Kimana, naona wengine wanapata do, mimi sipati do, nirudi Nakuru bila chochote. Na si ati God alikuwa anipandizana na mimi, alinisaidia. So God, Mungu anaweza kutoa hata huko kwenye unaona like uwezi toka, unaweza toka. First thing. Second thing, mimi ndapea watu wawili hope. Mimi am a cancer survivor.
unaweza pata umepatana na ugonjwa kama hiyo, udhani like hautapona. God anakuwa na grace mingi sana, he can heal you na still akuvumilie. Juu yenyewe tukiongea ukweli, sikuwa na right ya kurudi kwa hiyo kazi, sikuwa na right, lakini pia familia ndio ilinisukuma nikarudi kwa the same job, lakini God still bado alinihurumia. So wewe kama tu uko hapo nje, uko kwa hizo mawira, wewe fanya tu, lakini ukiomba Mungu anakuwa na huruma, atakutoa huko. Okay, namba yangu ya simu ni 0742 71 6151. Umeregister na jina gani? Patricia Wanjiru. Asante sana Patricia kwa kutupea story yako, kutuamini kama platform, ukasema unataka kushare story yako hapa over is it a painful past ama ni Yes. Yeah. Situations zenye umejipata, kazi ambayo umekuwa ukifanya it's not very common, na si kazi ambayo watu wangependa ku-identify nayo, but wewe umetufungulia roho yale yote umepitia, na finally ukaamua now this is the end, I have to change course. We wish you the very best. May God fulfill the desires of your heart. Okay. Thank you. Tuko family, that is the story of Patricia Wanjiru right here on Tuko Talks. That's her story. That's what she has been through. We can hold her hands as she shifts the course. She has a new target of doing the right thing or earning money and livelihood the right way. My name is Kingori Wangeshi. This has been Tuko Talks right here on Tuko. Until next time, thank you so much for watching. God bless.